Uyu wane na buono ni muhi wa mimi na muhi wa mimi ni muhi kadimu Uyu wane na buono ni muhi wa mimi Na mui wa mini ni mui kadimu Ni mui unayo tariki mzere kamzere Mui wa mini Wantu karanto ni wantu upendo amani Mui wa mini ni mui iwanazo ada pamona luka Mui wa mini zinazo tariki za shokpanguka zina ibuwa kana miskiti kadimu na zisimazi wanazumaina na minara ya wariko karkamui wa mini katike kana chila cha mini na chila cha mnarani itara ya manavera na itara ya abgedo kana chisima cha sharifu na chisima cha alakusi na ermisi chisima cha shakasimul barabi chisima cha shakabdu khadiri na zisima zingine ziko biruni na pai hata albamba wa ya wanao miskiti ya nao tarikinre miaka mingi kana miskiti wa atiki miskiti wa jima miskiti wa Sheikh Nureni miskiti wa Sheikh Abdul Qadir na mingine shukwa ayo khomu yiko karka dunia ya ayo hutambulilowa niniyo soari iyo unkalila Majibuye itakuwa taabu jisayo kupatrowa. Komu kuwayo yiko kiwowa karka dunia na chivayo ibaba ete sababuye hureto ni jawabu moi. Komu kuzurata ni luka lchizurata komu nayo hutowowa. Luka chivambenewe wa shishireka mikono miwiri Komu iyo haibahi hata mala itaksimamo munti wa kiyama. Kasababu mithari chukupa lero karka dunia tamuna muntu nakukodha luka, luka ilo wetu nakutambura. Tamuza menzawo ukukaribuyo kumambira uyu nakukodha luka gani. Menzawo takambira uyu nakukodha chijido, ambo nakukodha chigara, ambo nakukodha chirai, ambo nakukodha chisomari, ambo nakukodha charabu. Ambo nakukodha chiswahili, ambo chibajuni. Waarabu washukodha luka la charabu, suu binadamu kuwandiwa waarabu ni luka la charabu. Takiwa kuwa ikukomu karka dunia ni kabira ambo ni wantu kumu wako mahala ni waarabu. Chimona mundu nakukodha chijido ambo chigara. Chambilwa luka ili ni chigara ambo ni chijido ambo ni chirahwe ni takiwa kuwa wako wantu. Ni khomu nzima yiko karka dunia kasaluka kuwa nichi somari na kodhowa takiwa kuwa wako wantu khomu nzima uviluwa wa somari suwa wantu kuwa ni wa somari wanadamu suwa wa maana kuwa ni muhimu ni muhimu ni luka la wa na kodho kakasani sinasi wanramini chiwele kalamna gani wanramini ka luka la chimini jisa marabu ye ni marabu wero ka luka kuwa ye ni marabu Na kabila zingine zote chivuka chimona mundu u nani taku ni mswahili ambo u ni rermarka na kukodha chimarka ambo na kukodha chiswahili. Tusuwa kuwa obinadamu ndiye rermarka ambo ni mswahili. Muhimu ya amina suluki na ambira nruzaza luka litu la chimini na kubaha na kulawa mkononi na luka lchibaha chilawa mkononi. Iwa kuwa si wazima vitu shtakhtuwa wa karka dunia. Lokalitu la chimini na kubaha na kulawa mkononi na lokal chibaha chilawa mkononi iwa kuwa si wazima vitu shtakhtuwa wa karka dunia Isa na kuambira wantu wanakundukusato wako karka mpindo za dunia ukodho lokal la chimini Khansa wantu wako karka ntiza gaibu wanavinu wadadaratireni
lugha lingine wabarcheni Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, walakini lukalo maana wadadharata kumbarsha kam ni muhimu kakuwawe takiwowa kuwawe uko karkanti ni mundru, lakini lokal chimbaha iwakuwa wano si wote vitu shitakubaha. Rero ini nasuha ndiminto mero maana madamu lokale ni mari, madamu lokale ni mari isa mini katrike lokala chimini linakuwa haba nakshindo lokala chisomari linakuwa iru chinakusula wantu wako maakonyahani maana wantu watambuzi ambo wantu maalimu wantu wasomero wako ipanyani wanafanya chintu wanafanya kuwawo na kila na jisawo kilkizisha kilhayisha lokalitu la chimini kawako ipanyani na kawakonrani fanywa barnamichi fanywa ningi jisayo khtomolowa maana lugha la chimini ibanyani katiza kuzurata. Hii ni tahadhari ya amina kwa tahadhari sho wa ruwitu kansa wa ramini kisa lugha ili ni muhimu lugha chibaha na asishta kubaha insha Allah wa ta'ala nakhtaraja kwa amirero takasowa unadoa amba maana kwa osataka rero kami kwa nakulilila wa ruwitu wa mini wastashe kuwa ni lugha liwafanyizo kuwa ni watu wana ibowa karka dunia kuwa ni shakhsi yao wastashe iwafanyizo wo kuwa ni watu wako ni lugha lugha ndilo humfanyo mtu kuwa uko insha Allah wa ta'ala nami sinasula kozi za kimfanyiza ningi kinshukura kani ujen ka ujen rukseto na ujen kasizo na ujen na uraina mingine na nandikire karka komenti yake na naambire ije ya mazaidi ndimi takuwaletero karka TV Barawa insha Allah wa ta'ala na barnamichi yaka na kugavisha ka apa shukuru.